kitu gani unasikia hapa? Akianga nikawa kitu inatembea. Kama nini? Sielewi. Yeah? Akianga tu kitu na inatembea. Na kuna shida hapa? Mm. Yeah? Eh. Baba, katika jina la Yesu, nakemea kila maradhi na mahangaiko. Shindwe. Natangaza uponyaji na kibali. Yes. Bwana mjalie mtumishi wako. Mjalie Yesu. Mpe baraka mingi na mafanikio. Mbariki Yesu. Mpe mema kwa maana ndiye Bwana. Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu, amina. Amina. Na wakati nilikuwa naomba nimeona uko na spirit ya kushindwa kuomba. Mm. Lakini na unakaa ukiumwa na kichwa hapa hivi. Eh. Yeah? Eh. Naona tebe sa pink. Tembe ni tudawa tu wa pink. Pink. Utatafakari.